Eh, wadau, ni hii economy inawatoa teke kweli. Yuhu ni unjia na perform 2 hours kwa stage bila kurushiwa hata mbula hata moja. Na manju unaona Andrika akiingia stage hivi mambula kama 70 zinarushwa kwa stage. Wangu mekauka ajine, kwa ni economy inawatoa mbia aje. Bana, unjia na perform 3 hours hapo hata moja, hakuna. Lindis, kwa ni talk bana, talk. Talk bala. Ah, hata ukue mtu wazimia aje bana. Na ukue na beef na Sakaja. Ai, hiyo nao ukona ujinga. Ukue na beef yenye mnakuanga na beef na Ruto. Ah, hiyo nao ni ujinga ukona. Hiyo nao no. No. Hiyo nao ya pana. Ah, hiyo ni mbaya. Ai, Sakaja.